Umezungumza mambo mazito sana. Uko nasikia maumivu, machozi yalikuwa yananiangalia. Umezungumza kuhusu deo. Umezungumza kuhusu mateso uliyopakiwa. Mimi nilikamatwa. Mimi makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema, nimekuwa mbunge, nimekuwa diwani, nimekuwa mwenyekiti wa vijana. Nina mahusiano kimataifa na watu wengi. Vyombo vya habari vinanifuatilia. Sheria ya nchi yetu inasema unapokamata mtu ndani ya masaa 48 lazima umfikishe mahakamani. Mimi nimekamatwa mbele ya umma, nimesafirishwa bila mtu yeyote kujua. Nimekwenda nimeshushwa kituo cha polisi Mtumba usiku wa manane. Nimefungiwa, sijui niko wapi. Baadaye kwa sababu askari wengi hawakubaliani na mambo, rafiki wakaja pale wakatambia hapo huko Mtumba. Nimelala pale, familia yangu haijui. Siku 3 nimegoma kula. Na nikawaambia mtafia humu kwa sababu nimechukuliwa, watu wanaona, nimechukuliwa na OCCID wa Central na watu wengine, picha zimepigwa. Sitakunywa maji, sitaonja chochote mpaka familia yangu iambiwe na Watanzania wajue. Ndio maana wakawatangazia nini kwamba tuko naye, yuko mikononi mwa polisi, na wakapigia familia yangu. Sasa mimi nimekaa kituo cha polisi kwa siku 21 kinyume cha utaratibu wa sheria. Siku 21 shehe. Siku 21, siku 9 tuitumie mwezi. Kituo cha polisi. Sijaona jua, sijaona nje, sijaona watu wengine wote wametolewa. Nimekaa peke yangu. Nimekuja nimekalishwa hapo Mburahati kwenye sero tena ya peke yangu siku 7 nyingine. Sasa leo Ngawa amesimamisha hapa vijana, anakuambia mtu amekamatwa tangu mwezi wa 8 kwa sababu amekosana na mwenyekiti wa serikali za mtaa ambaye hajachaguliwa, mwanafunzi wa chuo. Mwezi wa 8 hajapelekwa mahabusu, hajapelekwa mahakamani. Amekaa kituo cha polisi mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10, mwezi wa 11. Ngawa anaenda kuwatoa mwezi wa 12. Miezi 5 mtu yuko kituo cha polisi. Sheria inasema masaa 48 au amefikishwa nani. Kama huna dhamana unaenda magereza. Uzuri wa magereza, utakuwepo na wenzako, utatoka nje, utaota jua. Mahabusu hakuna hilo. Unalala sakafuni. Miezi 6. Watu wameuawa kwenye miji yao. Wamepigwa risasi na watu waliopoka mamlaka ya nchi kwa njia ya udhalimu. Hakuna aliyemchagua Samia, nasema uongo. Wametumia mtutu wa bunduki kuua watu na kujitangaza. Katika mazingira hayo, hao watu wanatuona sisi ni binadamu? Wanatuona nguchiro. Wanapotuua hawaoni binadamu, hawaoni sakti ya Mungu kutuumba, wanaona nguchiro, wanaona wanyama. Wanapoumiza watu, wanapokamata watu wanaoweka ndani. Benson Msifu ametuambia na kauli ya serikali, sisi hawatuoni kama binadamu, wanatuona nguchiro. Ndio kauli ya serikali. Hawatuoni sisi kama tumeumbwa na Mungu. Wanatuona sisi ni wanyama, tunastahili risasi, tunastahili kuonewa, tunastahili kufanyiwa kila aina ya dhuluma. Amesimama hapa mke wa Deo. Utakuja hapa mama. Njoo. Huyu mama jana
juzi nimesoma ripoti ya Jaji Chande. Mimi namheshimu Jaji Chande. Kuna machief justice, kuna cheo ukifikia kwenye nchi ya watu milioni 60 umefikia self actualization. Ndio hapa mama, nchi ina watu milioni 60 na ina miaka 60. Katika miaka 60 hiyo watu ambao wamekuwa chief justice, wamekuwa majaji wakuu hawafiki 8. Kwa ni bahati ya kipekee ukafikia level hiyo ya uongozi. Kuna tena unachoogopa na kazi yako ni kutenda haki. Mle kuna jaji mkuu wa Tanzania Chande na kuna jaji mkuu mstaafu tena Ibrahim Juma. Wameandika ripoti, wamezungumza mambo mengi. Chadema tutaichambua. Sisi tulipinga na tulisema hawa hawawezi kusema ukweli. Mwanzo ulipouna, kwa sababu mwovu hawezi kujichunguza mwenyewe. Aliyeua watu hawezi kuunda tume ya kwenda kuchunguza mauaji aliyeya orchestrate mwenyewe. Tukaikataa tume. Lakini jaji mkuu wa Tanzania amesema wametekwa watu 700. Yeye mwenyewe kwa maneno yake, tunajua ni watu wengi zaidi. Miongoni mwa hao amesema watu 400 hawaonekani. Tunapozungumza watu 400, sijui kama mnanielewa. Nyie humu sidhani kama mnafika 400. Wamefika? Hapo mko 300. Kwa hiyo watu wengi kuliko nyie wamepotea. Watoto wengi kama wa kwenu hawana baba. Wake wengi kama nyie hapa mlivyo hivi ni wajane. 400 people. Watu 400. Irani imeanza kupigana na Israel na Marekani kwa upande mmoja tangu tarehe 28 mpaka leo. Hawajauawa watu 400 kwenye vita hivi. Watu 400 anasema yeye kwa maneno yake wamepotea. Sizungumzi yale mauaji, nazungumza waliopotea, waliotekwa. Kijiji kinakuwa na watu 300, 400, 700, 1000. Ina maana fumba macho, kijiji kizima hakina watu. Chande nasema hao watu waliotekwa wametekwa hizo kwa sababu za mapenzi, wametekwa kwa sababu za ushirikina, wametekwa kwa sababu za kibiashara. Sasa Jaji Chande huyu hapa, mke wa Deo ana mtoto wake hapa, ametekwa kwa sababu gani? Huyu mama mume wake ametekwa kwa mapenzi gani? Ambaye leo mtoto wake amebaki yatima. Huyu mtoto ana miezi kadhaa, amebaki yatima, hajai kumwona baba yake. Jaji Chande anatuambia huyu ametekwa kwa sababu ya mapenzi. Pole pole Ndule Nyagali, watu wengi kwa mamia wamepotea kwenye nchi. Halafu hao watu wana audacity ya kutuambia sisi wanaweza kututisha eti tukae nao kwa lazima. Tumekataa. Hatukubali. Tuko tayari kusimamia haki hiyo, twende kaburini na dunia ijue tulisimamia haki hiyo, tukaenda kaburini. Na wao watakufa tu, hawataishi milele. Hatutakubali nchi hii ikageuzwa kuwa sisi wote ni ndondozi, kwamba wao ndio binadamu. Tunaishi kwenye nchi ambayo watu hawajui usalama wao. Huyu mtoto wa huyu Deo, unategemea kikua kaambiwa babake alifanyiwa hivyo, anaweza kuchukua hatua gani? Dunia imetengeneza ugaidi kwa sababu ya mambo kama haya. Dunia imetengeneza visasi kwa sababu ya mambo kama haya. Ujinga na upumbavu ambao unachochewa na watu wapumbavu wanaojiita viongozi wasiokuwa na busara. Watu wanapata chuki, watoto wao wameuawa hapa.
bila sababu. Polisi wanawinda watu kwenye nyumba. Mimi nilikuwa gerezani, nimetoka, nimeona hizo picha. Leo wao hawajui waliokwenda kuchunguza. Alafu wanataka kutisha watu na kublackmail. Utamtisha nani? Kwa lipi? Kwa sababu utatuweka ndani. Kwa sababu gani? Wewe ni Mungu. Unatutisha kwa lipi? Fanya unachoweza. Fanya chochote unachoweza. Lakini we won't keep quiet katika nchi yetu. Hatutanyamaza. Hatutanyamazia uovu hata dakika moja. Na tukisema hivi tunasema kwa heshima kubwa sana. Wala hatuna tatizo na mtu yoyote. Tunachotaka ni haki tendeke kwa nchi hii. Watu wamekataa uchaguzi, kwamba uchaguzi huo hauwezi kutuletea ukweli. Ndicho Watanzania walichosema. Hakuna hata mtoto mdogo ambaye hajui hili, kwamba tangu mwaka 92 Watanzania wamedai katiba ili wawe na uwezo wa kuchagua. Leo majaji wakuu wanakaa eti hawajui chanzo cha hasira za Watanzania walijitokeza kuandamana. Watanzania walikuwa wanataka waweze kuchagua viongozi wao. Wametoka bila chochote, bila silaha, mmewajibu kwa risasi, mmeua maelfu ya watu, wakiwemo watoto wadogo. Nafikiri kwamba hata mkibambikia watu kesi kwamba ndio kwa Mungu hayo yatakuwa yameisha, kwamba mkuua Kaini, naomba ukae baba, tutafanya jambo juu yako. Kaini alivyomuua ndugu yake, Mungu alimwambia, damu ya ndugu yako itakulilia. Alimwambia mambo matatu. Damu ya ndugu yako itakulilia. Chochote utakachopanda hakitaota, na kikiota hakitazaa. Hautakuwa na amani. Leo hata uchumi wetu na jumba, nchi iko mashakani kwa sababu wauaji wako on the throne. Innocent civilians wameuawa na hawana huruma, hawana remorse. Kwa nini? Kwa sababu hawatuoni kama binadamu. Ni busara tu kwamba unapopotea njia, you don't accelerate. Speed is useless when you are lost. Speed haina maana kama umepotea njia. Wewe unakwenda Morogoro, umegeuka unaelekea Mkuranga, alafu unaongeza speed, unazidi kupotea. A sane person, mtu mwenye akili timamu, unasimama, unageuza gari, unaelekea ulikokuwa unaelekea. Na maana yake ni nini kwa lugha nyingine? Jamani, yametokea matatizo hatukuyategemea, tumeyaona. Watu wameuawa, watu wamepoteza mali. Tusameheane. Naomba msamaha. I take responsibility kama kiongozi. Naomba tusonge mbele. Lakini unataka kutisha kila mtu anayesema ukweli. Nani ajui kwamba Lissu yuko ndani tangu mwezi wa 4 kwa uongo? Nani ajui? Hatukikaa naye, hatukimfunga, kwamba unafikiri unaweza kumfunga Lissu, umnyonge, au baadaye ujifanye umemsamehe ili sasa ionekane kwamba wewe ni mtu mwema kwa sababu umemsamehe. Hatutakubali msamaha huu. Hata Lissu atakuwa tayari na huo msamaha. Kama una nguvu mnyonge, alafu tuone uishi milele tuone. Leo unalindwa, kesho mtalindwa, lakini watoto wenu na wengine hawatalindwa. Dharau za kuwatukana Watanzania. Muammar Gaddafi aliita watu wa Libya cockroach, kwamba ni mende. Waliiba mali za nchi yao everywhere. Kulikuwa na vituo vya mafuta vya oil Libya, vilikuwa dunia nzima. Ukienda Misri nzima, ile ni oil Libya inaweka kule. Vituo vya baba yao wamefungua. Hata ile bahari beach hiyo ni hoteli ya Muammar Gaddafi. Walifungua kila sehemu mahoteli. Mtoto wake yule anaitwa Saif al-Islam
Gaddafi alikuwa anaenda na kodi hoteli kule Polini kule Serengeti Ngorongoro, kuna hoteli kule Grumeti kule ambayo chumba ni milioni 5 si ngapi. Wanachukua hoteli na vyumba 400. Wanaita wasanii wakina Beyonce si wakina nini, analipwa dola $200-300, wanakwenda kula shangwe pale. Juzi Saif al-Islam amekufa kama mzoga. Benghazi kule wameiba pesa zetu hapa, wakaenda kuzificha Dubai. Juzi imefumuka vita ya Irani, Wairani wakaanza kutandika Dubai. Vifedha walivyokwenda kuficha kule vinatandikwa, wanaona vinateketea. Wakatuma hapa ndege, wanajifanya wanaenda kuokoa Watanzania, wanatuma ndege iende kuokoa Watanzania. Tunajua ndege ya Tanzania ilituma hapa kwenda kuchukua vifamilia vyao vinavyojificha kule. Kwani Watanzania wangapi wamepata madhara nchi? Mbona ndege haikatumwa Omani? Mbona ndege haikatumwa Qatar? Mbona ndege haikatumwa Saudi Arabia? Kwani Saudi Arabia hakuna Watanzania? Saudi Arabia imeshambuliwa kuliko inavyoshambulia na nini? Mbona ndege haijatumwa Irani kwenyewe kuchukua Watanzania? Hakuna Watanzania Irani. Kwa nini ilitumwa Dubai? Kwa sababu vifamilia vya kwao vinafichwa kule. Ndege ya kwetu ikatolewa kwenda kuchukua vifamilia vyao, wanavirudisha. Hamtapata amani kama ndugu yake Kaini Abel alivyomuua ndugu yake. Hamtapata amani popote mtakapokwenda. Hata hizo fedha hamtazila kwa amani. Speed is useless when you are lost. Tunataka kujenga nchi kwenu wanachadema. Tunataka kujenga nchi ambayo itaheshimu utu wa mtu, ambayo itamheshimu kila mtu. Hao watu kwa kukosa heshima wameharibu sana nchi. Na chama pekee ambacho Watanzania wanakiona kwamba ni tumaini litakalo warudishia hope ni sisi. Na tumepimwa na tumethibitika. Lakini vile vile sisi ni binadamu, tuna makosa yetu. Lazima kila siku tujifundishe kuwa watu wema, kutambua madhumuni na malengo ya chama chetu kuanzishwa. Dhumuni la kisiasa kwenye katiba hii, ibara ya 4, chama chetu kimeanzishwa ili kishinde dola kwa njia za kidemokrasia. Dhumuni la kiuchumi, kitumie rasilimali za nchi yetu kubadilisha maisha ya watu wetu, kama inavyosema katiba yetu ibara ya 9 kwamba lengo la katiba hii ni kuwezesha ujenzi wa Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar au chochote kati ya vyombo vyake, na udugu na amani, kutokana na kufuata siasa ya ujamaa na kujitegemea ambayo inasisitiza utekelezaji wa msingi ya kijamaa kwa kuzingatia mazingira yaliyomo katika Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo mamlaka ya nchi na vyombo vyake vyote vinawajibika kuelekeza sera na shughuli zake zote katika lengo la kuhakikisha kwamba shughuli za serikali zinaelekezwa kwa njia zitakazohakikisha kwamba utajiri wa taifa unaendelezwa, unahifadhiwa na unatumiwa kwa manufaa ya wananchi wote kwa ujumla, na pia kuzuia mtu kunyonya mtu mwingine. Chama chetu kinayaisha